Kuna wakati huwezi kuepuka kukataliwa na watu. Unaweza kukataliwa na bosi wako, unaweza kukataliwa na business partner, unaweza kukataliwa na mtu unayempenda, unaweza kukataliwa na watu mbalimbali. Na experience ya rejection ni moja ya experience mbaya kabisa ambayo unaweza kukutana nayo. Kwa sababu unapokataliwa mara nyingi inaathiri utu wako ndani. Mara nyingi unapokataliwa inagusa sehemu fulani ya maisha yako ambayo ndio hasa ulikuwa unajiona na thamani. Hakuna mtu anayependa kukataliwa. Lakini pamoja na maumivu yote ambayo unakutana nayo kwenye kukataliwa, kuna mambo ya kuzingatia wakati wote ulikuwa unakataliwa. Kama leo unaniangalia na umekataliwa na bosi, umekataliwa na mpenzi wako, umekataliwa na chochote kile, kuna vitu vya kuzingatia unapopitia ule wakati wa kukataliwa. Cha kwanza ni kwamba kukataliwa kuna kufundisha unyenyekevu kabisa. Kukataliwa kuna kufundisha kunyenyekea. Kuna kufundisha kwamba kuna wakati kwenye maisha yako lazima kuna watu ambao hawatathamini ulichonacho. Na unajua watu wasipothamini ulichonacho ndipo ambapo unaguswa ile hali yako ya kujiinua. Kila mtu ndani yake ana ego fulani hivi ya kujiona yeye ndio yeye, ya kujiona yeye ndio wa thamani, ya kujiona. Sasa unapokataliwa inakugusa sehemu ambayo inakufanya ushuke na kunyenyekea. Na hii ni muhimu sana kwenye maisha. Kuna watu ambao hawakupata hali ya kunyenyekea mpaka walipokataliwa kwa namna fulani. Kwa wakati mwingine inakusaidia, inakuondolea kiburi, kile kiburi cha unaweza kuwa una intellectual arrogance, una kiburi kile cha kiakili. Wakati mwingine una arrogance kutokana na mali zako, una arrogance kutokana na unavyojiona, kuna arrogance kwa sababu ya historia yako, familia uliyotokea. Sasa unapokataliwa inakuadjust, inakuambia kwamba unatakiwa kuelewa kwamba kuna unyenyekevu unatakiwa uwe ndani yako. Kwa kuna wakati watu wengine hawakataliwi kwa sababu ni wabaya. Wanakataliwa kama sehemu ya kuwanyenyekeza, ya kuonyesha kwamba no, na wewe pia ni mwanadamu. Kama kule Ugiriki walivyokuwa wanasema memento homo. Yaani kwamba wewe pia ni mwanadamu. Walichokuwa wanafanya ni kwamba mwanajeshi yule aliyeongoza jenerali wa vita, akishashinda vita, unajua akishashinda vita anashangiliwa, anapongezwa, anaonekana yeye ndio yeye. Kwa kulikuwa kuna sherehe kule Ugiriki zinafanyika kwenye mji wa Athens. Kwa hiyo wanakusanyika watu wote kama pa Tanzania hapa ingekuwa uwanja wa taifa. Alafu yule jenerali anakuwa anapewa medali na mfalme. Sasa anapopewa medali na mfalme, akiwa amekaa kwenye kiti chake anapopewa zile medali, alikuwa anatumwa mtumwa. Mtumwa kabisa, mfanyakazi wa ndani, mtumwa kabisa. Anaenda na mnongoneza neno kwa Kigiriki, anamwambia memento homo. Anamwambia wewe bado ni mwanadamu. Kwa maneno mengine, pamoja na ushindi wako wote, kumbuka kwamba wewe bado ni mwanadamu. Maana yake ni kwamba unapokataliwa, hicho kitu pia kinafanyika indirect kwenye maisha yako, kuonyesha kwamba haujitoshelezi, bado unamhitaji Mungu, bado unahitaji watu wengine, bado kuna sehemu ambazo haujitoshelezi. Kwa hiyo ni njia ya kukunyenyekeza. Jambo la pili, unapopitia kwenye hali ya kukataliwa, ni kwamba yale maumivu unayoyapitia wakati mwingine sio kwa ajili yako tu, yanakusaidia kuwatreat watu wengine vizuri. Unajua kuna mambo kwenye maisha uwezi kuelewa watu wengine mpaka wewe uyapitie kwanza. Kwa kuna watu ambao kukataliwa kwao huwa kunawasaidia kuwa treat watu wengine vizuri. Kwa hiyo kuna vitu unavipitia leo, umekataliwa leo. Kesho akija mtu aliyekataliwa utamuelewa. Kesho akija mtu unapotaka kumkataa, unakumbuka kwamba kukataliwa maumivu yake yako namna hii. Kwa kama hauna sababu ya kumkataa, manake hautamkataa. Kwa yale maumivu ni sehemu ya kukusaidia wewe kuhusiana na watu pale baadaye. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwa ajili yako, wakati mwingine unatumika kama specimen. Wakati mwingine Mungu anajua kuna mazingira ambayo yatatokea utalazimika kuwakataa watu. Sasa uwakataeje utakapokutana nao? Anakupa experience ya maumivu yale ili wewe na wewe ujue unapowakataa wengine nini kinawatokea. Lakini wakati mwingine ni kwamba kuna watu watakufuata wakiwa wamekataliwa, utawasaidiaje? Wakati mwingine ni rahisi kuambia watu, "Ah, wewe bwana, usimekataliwe, endelea na maisha yako." Kwa sababu wewe hujawahi kupitia hiyo hali. Lakini ukishapitia unaweza kuwa msaada mzuri sana kwa watu wengine hapo baadaye. Jambo la tatu ni kwamba inakupa njia bora ya kufanya zaidi. Kuna watu wengi sana kwa sababu ya kukataliwa waliongeza viwango vya namna wanavyofanya. Unajua kwenye maisha kuna wakati watu wanaweza kukataa, si kwa sababu hauna kipaji, sio kwa sababu hauna uwezo, ila kwa sababu ubora unachokifanya uko chini. Kuna wanamuziki ambao walikataliwa lakini baadaye wakaongeza ubora. Kule kukataliwa kwao wakakutumia kama fuel, wakakutumia kama changamoto, wakakutumia kama motivation ya kuwasaidia kufanya bora zaidi. Kuna watu bidhaa zao zilikataliwa, na kule kukataliwa kwao kwa bidhaa kukawafanya waboreshe ile bidhaa kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwao unapokataliwa ni ishara kuonyesha kwamba pengine wanaokukataa sio kwa sababu hawakupendi, ni kwa sababu kiwango chako ni cha chini. Kwa hiyo chukua hiyo kama changamoto, zingatia hiyo kama changamoto ili uongeze ubora wa kitu unachokifanya. Na cha mwisho, cha nne ni kwamba unapokataliwa inaweza kukusaidia kubadilisha mwelekeo kabisa wa maisha yako. Kuna watu walipokataliwa kwenye kazi moja wakaamua kwenda
kufanya kitu kingine kipya. Na huko walikwenda walifanikiwa. Kuna watu walikataliwa kwenye mahusiano fulani. Walipotoka kwenye mahusiano, wakaenda kwenye mahusiano mengine. Wanaishi kwa furaha na amani kabisa mpaka wanasema afadhali nilikataliwa kule ambako nilikuwa. Kuna watu walikataliwa na ma business partner. Kwa hiyo unapokataliwa wakati mwingine ni ishara. Unajua kuna vitu ambavyo wewe kwa macho unaviona ni vizuri sana. Lakini Mungu akiangalia ndani yake anaona kabisa kuna tatizo mbele linakuja. Hata akikueleza na akakwambia kwa namna gani, utamuelewa. Kwa hiyo njia nzuri au njia bora ni nini? Ni bora ukataliwe kwenye yale. Ukikataliwa inakupa ujasiri wa kufanya maamuzi tofauti na yale ambayo umeyazoea. Kukataliwa kunakupa mwelekeo mpya wa maisha. Kuna watu walikataliwa na mbosi wao, kuna watu walikataliwa kwenye interview ya kazi, lakini leo wakajikuta wamefanya vitu vingine na vikubwa zaidi kuliko vile ambavyo wangeweza kuifanya. Kwa kukataliwa si kila wakati ni laana, si kila wakati ni jambo la kulilaani. Wakati mwingine kukataliwa kuna ubora au kuna jambo jema ambalo limejificha ndani yake. Sijajua kama wewe ulishawahi kukataliwa kwenye maisha yako na katika hali uliyozungumza kuna chochote ambacho kiliwahi kutokea kati yake. Niandikie hapo chini kwenye comment. Na mimi nitafurahi sana